Ndugu zangu, mkutano wetu wa leo ni mkutano wenye lengo la kujitambulisha na kuomba ridhaa ili tuweze kupata fursa ya kuweza kwenda kusimamia maslahi yetu katika ngazi mbalimbali za vyombo hivi vya mamlaka, kwa maana ya baraza la madiwani, lakini vile vile na nafasi ya ubunge. Ndugu zangu, mimi baada ya kutangazwa kampeni uruhusiwa na mamlaka za uchaguzi, mimi nilianza kampeni kwa utaratibu wa kukutana na raia wetu, wananchi wetu katika kata zote za jimbo la Temeke, na nimefanya ziara, nimefanya kampeni kwenye mitaa yote na nitaendelea kufanya mpaka mwisho tutakapofika tarehe ya uchaguzi. Madhumuni ya kufanya ziara ya kukutana na wapiga kura, kwanza ilikuwa ni kukutana nao kwa maana ya kusikiliza wanazungumziaje hali za maisha yao, lakini vile vile kufahamu yale mazingira yakoje, mazingira ambayo wanaishi Wanatemeke sasa hivi. Haya ndiyo madhumuni mawili makubwa ya kampeni tulikuwa tunaifanya ya nyumba kwa nyumba. Kwa hakika maelezo niliyopata kutoka kwa wakazi wa Temeke ya hali zao za maisha yanasikitisha kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Mazingira ni mabovu sana wanaoishi, huduma wanazopata ni huduma dhaifu sana za elimu, za afya, miundombinu kwa kiwango cha kutisha kabisa. Lakini yale ambayo sasa ni haki za msingi ambazo walitaraji wazipate kutoka katika mamlaka zilizopo serikali, zilizopo madarakani, namna ambavyo wanavyotendewa kwa ujumla, wengi wamelalamikia kulazimishwa madaraka ambayo au wajibu ambao ni wa serikali kufanywa kwamba ni wajibu wao. Kwa mfano, swala la kuzoa takataka ni swala la halmashauri, lakini hili limefanywa kuwa ni swala la wananchi, na ikiwa takataka hazitaondolewa wanakamatwa, wanawekwa ndani, kwa sababu wao ndio inaonekana ni wajibu wao juu ya swala la takataka. Lakini kwa swala la ulinzi ambalo ni swala la mamlaka ya nchi, wanaposhindwa kugharamia ulinzi wanakamatwa na wanawekwa ndani. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiwasibu kila siku katika maisha yao kila siku. Lakini kuna swala la maji limezungumzwa hapa. Kuna watu wamezaliwa Temeke mpaka sasa ni watu wazima, lakini hawajashuhudia huduma ya maji, lakini wanalipizwa kodi kila siku. Juzi amesimama mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, alifanya mkutano katika viwanja vya Mwembeyanga. Anakiri, anasema mpaka sasa ni kweli kabisa kwamba Temeke kwa 84% haina maji ya kutosha na aliyokuwa salama. Huyu ni kiongozi wa chama ambacho kinaunda serikali iliyokuwepo madarakani kwa zaidi ya miaka 50. Yaani kwa zaidi ya miaka 50 serikali imeshindwa kuwapa watu maji yaliyokuwa salama na ya kutosha kwa 84%. Haya anayazungumza mgombea urais, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Kama miaka 60
miaka 50, 60, mmeshindwa kuwapa watu maji kwa 84%. Leo wanakuja kwenye kampeni wanawaambia wananchi kwamba wawape tena miaka 5 hali zao za maisha zitabadilika. Miaka 60 umeshindwa kuwapa watu maji. Unadai kwamba upewe miaka 5 utawapatia maji. Ndugu zangu, kwa kifupi sisi tunayafahamu matatizo ya Temeke na tunaahidi kwamba tuna uwezo wa kuwapatia ufumbuzi. Kwa mfano swala la maji. Kwa watu ambao wanafahamu historia ya Temeke, mimi nimefanya utafiti mkubwa juu ya swala la Temeke na ifahamu kwa kiwango kikubwa kabisa. Mwaka 1953 mpaka miaka 50 maana yake, Temeke kulikuwa kuna mashine inaitwa mashine ya maji, nafikiri namba 5 pale Mtoni. Mnafahamu Ndio. Ile mashine ilikuwa inazalisha maji ambayo ilikuwa inatosheleza kwa 100% kwa watu wote wa Temeke kabla ya uhuru. Lakini pia ilikuwa inahudumia maeneo ya Kariakoo na mpaka Ikulu ilikuwa inatumia maji kutoka mashine ya maji ya Temeke. Hiyo ni mwaka 1950 na kidogo. Nchi imepata uhuru mwaka 1961. Leo hii 2025, mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi anasema Temeke haina maji salama na ya kutosha kwa 84%. Aliyoharibu hii huduma ambayo ilikuwepo kwa 100% ni nani? Wao. Yaani wao wamepokea nchi Temeke ikiwa na maji kwa 100%. Ina maji ya kutosha kwa kiwango ambacho inalisha maji sehemu zingine. Baada ya miaka 50 wanatoa taarifa wao wenyewe kwamba Temeke haina maji ya kunywa na salama kwa 84%. Aliyoharibu hii huduma ni nani? CCM. Leo hii wanakuja kwenu tena wanasema wao wanaweza kukupeni huduma. Hawa ndugu zangu ni watu waliochoka, hawana fikra mpya. Chama cha Mapinduzi hawana jambo lolote jipya ambalo wanaanza kuja nalo lenye maslahi na wananchi. Hawa ni binadamu. Binadamu ana hukumu wake wa kufikiri, ana hukumu wake wa kufanya. CCM hapo walipofika hawawezi kwenda zaidi ya hapo, hata kama watakuwa na nia nzuri, lakini hawawezi. Tunaomba ndugu zangu, tuchagueni, tuunde halmashauri. Halmashauri ya Temeke ina makusanyo makubwa sana ya fedha, lakini halmashauri ya Temeke kwa ujumla, Temeke yenyewe ina mapato makubwa, lakini kwa sababu wabunge na madiwani wa CCM hawana ule weledi wa kuweza kuyachukua ile mapato, matokeo yake tunapoteza ile mapato, hatuyapati. Kwa mapato yale ambayo hayapatikani kutokana na hawa kutokuwa tayari, lakini vile vile kutokutumia vizuri yale yaliyopo, matokeo yake ni kwamba hali zetu zinaendelea kuwa mbaya Temeke. Sisi ni wabunifu. Sisi ni wabunifu. Tuna uwezo kabisa wa kubuni na tukapata maendeleo makubwa sana. Ikiwa ni pamoja na kutumia nguvu za wakazi wenyewe wa Temeke. Tuna uwezo sisi wenyewe wa kujishirikisha na tukaleta maendeleo makubwa sana. Nakupa ni mfano mdogo. Hawa wanakusanya fedha kutoka kwa wananchi wanadai kwamba ni fedha ya ushuru kwa ajili ya kuzoa takataka. Mimi nimefanya mahesabu asubuhi ya leo. Wanakusanya shilingi 5,000. Nimepitia kata zote, nao idadi ya kaya, yani kwa maana ya zile familia, na idadi ya familia zote katika kila kata. Nimefanya mahesabu, wanakusanya kwa mwezi kwa kata zote 13, wanakusanya zaidi ya shilingi milioni 700
kwa mwezi. Fedha hii wanachukua wao, wanachukua kutoka kwetu, sio fedha halali, kwa sababu wajibu wa kuzoa takataka sio wajibu wa wananchi. Tunaelewana? Ni wajibu wa serikali, na fedha imetolewa. Watu wa manispaa wanalipwa mishahara, wananunuliwa magari, wanapewa vifaa kwa ajili ya kazi ya kuzoa takataka. Na hivi